Jifunze mengi kupitia fichua ujasiriamali yaliyojiri Ibadani. Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe. Hii unaiona nyuma yangu ni stendi ya manispaa ya Morogoro. Meji TV imebatana na madiwani na wataalam kutoka jiji la Arusha kwa ziara maalum ya kujifunza jinsi ya miradi inavyojengwa katika mikoa hii ya Tanzania ikiwemo manispaa hii ya Morogoro. Mara baada ya safari kutoka Arusha wameingia jijini Dodoma na kuweza kufanya ziara vile vile, na mara baada ya kutoka jijini Dodoma wamefika katika mji au manispaa ya Morogoro. Vile vile mstahiki meya wa mji au manispaa ya Morogoro amewasii madiwani na wataalamu wa jiji hilo la Arusha kuweza kuwa na upendo na kushikamana kuijenga serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naitwa Pasco Kihanga, meya manispaa ya Morogoro. Leo nimewapokea wageni kutoka Arusha jiji, waheshimiwa madiwani wenzetu wakiongozana na mstahiki meya pamoja na makamu wake naibu meya, lakini wameongozana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Pia lengo la safari yao ilikuwa kuja kujifunza nini tunachokifanya manispaa ya Morogoro. Binafsi ninafurahi kwa sababu nimekuwa nikipokea wageni mbalimbali wanaokuja kujifunza ndani ya manispaa ya Morogoro, ambayo sisi kwa fikra zetu tunafikiri manispaa ya Morogoro sasa inaweza ikaitwa jiji wakati wowote, kwa sababu karibu nani zote zimekamilika. Na hapa tulipo tuko kwenye soko la kisasa kabisa lililojengwa na manispaa ya Morogoro ambalo linatoa huduma kwa wananchi mbalimbali wa manispaa ya Morogoro. Hawa waliokuja kujifunza, tumeanza na stendi ya kisasa kabisa ambayo karibu halmashauri nyingi zimekuja kujifunza pamoja na Dar es Salaam, Dodoma na mikoa mingine mbalimbali wamekuja kujifunza namna tulivyojenga ile stendi. Na ninashukuru wanaokuja kujifunza wengi wamekuwa na matokeo mazuri, manake wanakwenda kufanya na wao. Tumesema Dar es Salaam walikuja kujifunza, wamekwenda kujenga stendi yao ya kisasa kabisa. Dodoma walikuja kujifunza, wameenda kujenga stendi yao ya kisasa kabisa. Kwa hiyo binafsi nafurahi mtu anapokuja kujifunza alafu akaleta na yeye majibu kwamba kumbe nilichokuja kujifunza mimi nimekwenda kufanya cha aina hii. Bado tunakaribisha halmashauri zingine ambazo hazijajenga masoko pamoja na stendi, wanaweza wakafika Morogoro kuja kujifunza. Lakini niwapongeze sana waliokuja kujifunza, wameona mengi, nadhani watakwenda kusimulia. Lakini sisi kama nilivyosema toka mwanzo, matarajio wajifunze wakafanye, na wakifanya zaidi ya sisi tunafurahi tu kwamba ni walimu. Mwalimu anaweza kumfundisha mwanafunzi akafika akawa na ni dokta, na mwalimu hujawa dokta. Kwa hiyo wakijifunza wakifanya, binafsi tunafarijika sana kwamba walijifunza shule tuliyoitoa wameenda kuifanyia kazi. Niwashukuru sana pia waandishi waliokuja hapa kuja wameongozana nao, lakini na waandishi wa habari wa manispaa ya Morogoro tunao hapa. Mstahiki meya wa jiji la Arusha amewasii madiwani na wataalamu. Tukiwa katika siku ya mwisho ya ziara ya madiwani wa jiji la Arusha, tuko hapa katika manispaa ya Morogoro ambako tumekuja kuangalia miradi mikubwa ya kimkakati, miradi ambayo imejengwa katika manispaa ya Morogoro, ikiwa ni pamoja na stendi ya Msamvu na soko kuu ambako majengo haya ni makubwa sana. Sasa tulichojifunza hapa ni kwamba kwa jiji kama la Arusha kuwa na mkakati na mradi kama huu ni jambo la muhimu sana na jambo la msingi sana, kwa sababu mji wetu Arusha una concentration kubwa ya watu. Na tunachofikiri sasa baada ya ziara hii ni kwamba tutaenda tutakaa sisi na madiwani wenzetu kuangalia namna gani ya kupokea ile miradi yetu mikubwa ya kimkakati. Na lengo la jiji la Arusha ni kujenga stendi kubwa pengine kuliko stendi zote kubwa zilizowahi kujengwa Tanzania, kwa sababu Arusha ni mji wa kimkakati wenyewe, ni mji wa kutalii, ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yajengwe katika ubora na hadhi ya mji wetu wa Arusha. Na kwa sababu ya utalii huo, tuna ile stendi yetu ya bondeni ambayo tunategemea kuanza wakati wowote. Tutakachofanya pale tutaboresha kutoka hiki tulichokiona hapa. Kwa mfano nimegundua hapa hawana parking ya malori ya mizigo.
Nimeona pia hawana parking ya magari madogo madogo. Nimeona hawana soko la machinga la kisasa. Wamejenga mabanda kama yale ambayo tumejenga Arusha. Kwa hiyo ninachofikiri sisi tukienda Arusha tutachukua hili ambalo tumelijifunza hapa na kufanya maboresho yake, ikiwa ni pamoja na kujenga stendi ya malori, lakini soko la machinga. Kwenye soko nilichojifunza pia, soko hili ni soko la kisasa, ni soko kubwa, lakini inaonekana imekuwa na entrance chache kiasi kwamba imefikia mahali maduka yaliyoko juu ya kwenye floor ya kwanza yamekosa wateja kwa sababu ya ile barabara ya kuingilia na kutoka ilivyotengenezwa. Wamefanya kazi nzuri, si wakosoi, lakini nafikiri sisi kwa Arusha tabii tufanye maboresho zaidi, kwamba tuwe na barabara nyingi za kuingia moja kwa moja kwenye first floor, ili wateja wawe wapate access kubwa ya kuingia kwa urahisi na kutoka kwa urahisi. Kwa ujumla mimi niseme ziara imekuwa ya mafanikio makubwa sana kwenye mji wa Dodoma. Pia tulienda kutembelea eneo la stendi, lakini eneo lile maarufu la machinga, lile soko ambalo nafikiri ni soko la kwanza kwa ubora la machinga katika Tanzania hii, ambayo imejengwa katika kulipa tu zile kodi ndogo ndogo za kama vioo na umeme na maji, ina jiji inatengeneza walau mapato kidogo kwa ajili ya maintenance ya eneo hilo. Lakini pia tumejifunza Dodoma wana hoteli mbili za kitalii, hoteli yenye hadhi ya kitalii ya nyota 4. Wana ukumbi mkubwa kabisa wa mikutano ambao unaingiza zaidi ya watu 3,000. Sasa haya yote tumejifunza ili tuyalete katika jiji letu la Arusha, ambako mimi niseme Arusha ni jiji la kimkakati, ni jiji la kitalii, na wananchi tuungane kwa pamoja kuhakikisha ndoto ambayo madiwani wa jiji la Arusha wanayo. Na pia tumekuja kujifunza huku, tutafanya maboresho ya yale tuliyoona tuyalete katika jiji letu, ili hadhi ya jiji letu basi ambayo wenyewe tunaita Geneva ya Afrika ifanane na ile Geneva ya kweli kweli. Na juu ya yote, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana kwa miradi hii mikubwa ya mikakati ambayo inajengwa kila mahali katika nchi yetu. Na mimi niseme Arusha tuko tayari kupokea mradi wa stendi ya Bondeni, tuko tayari kupokea mradi wa soko la Kilombero, tuko tayari kupokea mradi wa soko la kwa Mrombo, lakini tuko tayari pia kupokea ule mradi mkubwa wa kimkakati unaojengwa kwenye bonde la mto Temu ambao ukikamilika, ile itakuwa ni eneo la kihistoria ambako watalii watakuja kwa wingi sana. Mimi niwahakikishie wananchi wa jiji la Arusha tumekuja kujifunza ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa sana katika mji wetu. Na niwashukuru sana pia waandishi wa habari kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa safari hii mpaka mwisho wa safari hii, na ninaamini sasa tuko tayari kurudi Arusha kwa ajili ya kwenda kuendelea na kazi. Mimi niseme Mungu ibariki Arusha, Mungu ibariki Morogoro, Mungu ibariki Tanzania. Meji TV imeambatana na madiwani na wataalamu wa jiji la Arusha, akiwemo DC Mtanda, mkuu wa wilaya ya Arusha. Nimefurahi sana nimeongozana na madiwani hapa. Kwa hiyo nafurahi pia mmewashirikisha viongozi wa chama. Kwa hiyo solidarity yetu ipo ndani ya chama. Si hatuna tatizo la mahusiano ndani ya serikali, ndani ya chama, ndani ya jiji la Arusha. Ugonjwa wetu sisi ni utekelezaji wa miradi. Sio ugomvi mbaya, kwa sababu mambo yakifanyika, jamani, hata watu wapiga kura wataona. Mwenye macho haambiwi, lakini tukishindwa makubwa, hata upandaji wa miti hayawezi. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Meya nakushukuru sana, na tuko pamoja na wewe na baraza zima la madiwani kuja kujifunza namna ya matumizi ya mapato ya ndani wanavyoyawekeza kwenye miradi ya maendeleo. Kusema kweli ilikuwa ni ziara mzuri, tumejifunza, tumeona uwekezaji mkubwa kwenye soko la wamachinga pale mjini. Tukaenda kwenye ile hoteli inaitwa Dodoma City ambayo pia ni uwekezaji mkubwa, lakini tukaenda kwenye stendi ya mabasi, tukapita soko la Ndugai, na hatimaye tumekuja kumalizia kwenye eneo hili la Mtumba, mji wa serikali ambako kuna uwekezaji mkubwa wa kumbi za mikutano pamoja na hoteli. Sisi kwetu kama jiji la Arusha, jiji la kitalii, tumejifunza mengi kwamba inawezekana kwa kutumia mapato ya ndani na mapato mengine ya serikali kuweza kuwekeza na katika hivi vitega uchumi. Ni jambo jema kwamba ipo siku vyanzo vya mapato vya sasa hivi vitapungua,
lakini vitega uchumi hivi ambavyo tumeviona Dodoma tukiviwekeza kwenye jiji letu la Arusha ambalo ni jiji la kitalii, tutasonga mbele. Kwa hiyo tulichojifunza hapa tunarudi nacho nyumbani. Mimi niseme tu kwamba tulivyoingia sivyo tulivyotoka. Tumejifunza mengi sana. Na nimefurahi kwamba tuko na waheshimiwa madiwani na bahati nzuri tulikuja na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Ameona. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yote tuliyojifunza hapa tukayeke katika vitendo, sababu sasa hivi tuko katika maandalizi ya bajeti ya mwaka 2023-2024. Kwa hiyo mengi sana tutayaweka kwa vitendo ili na sisi baada ya muda mfupi sana tuwe na vitega uchumi. Nikiripoti kutoka katika kituo cha mabasi ya kisasa Msamvu Manispaa ya Morogoro. Mimi ni Bryson Basu, hii ni Maji TV. Jifunze mengi kupitia Fichua, ujasiriamali yaliyojiri Ibadani. Sport News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.